Vijana, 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 musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, wa mama musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Nakuru Nakuru Yani yawa ni jeshi la baba inanyeshewa. Hii ni jeshi la baba. Hata mimi hapa nisimame hapa ninyeshewe kama nyinyi. Sasa yangu ni machache sana. Nasema tumekuja hapa kama jeshi halisi ya baba. Tunasimama imara, tunasimama kidete. Mimi nasaka watu wa Nakuru muelewe kitu kimoja. Ile sababu tunafanya maandamano on Monday, si kwa sababu ya baba, si kwa sababu ya Kalonzo Musyoka, ni kwa sababu ya nyinyi. Na sisi huyu Ruto na gashaga yake tutasukumana na hawa mpaka bei ya chakula itaenda chini. Ya pili, sisi ile kitu asema leo, kama wewe Ruto na wewe Gachagua munasema mukuiba kura ya baba, fungueni sava, ukweli ujulikane. Mimi nimetoka Kitui jana, distance ya kutoka hapa Nakuru kwenda Nairobi ni the same distance kutoka Kitui kwenda Nairobi. Watu wa Kitui wameniambia kesho Friday wanaanza safari kwenda Nairobi. Watu wa Nakuru katika safari, mutatembea na baba, mutatembea na baba, mutatembea na Kalonzo. Ya mwisho, ya mwisho, ambao mumetumwa leo na huyo bwana Ruto na huyo Gachagua kuja kusikiliza na kupeleka ripoti, mupeleke ripoti saa hii, mukawaambie sisi atuuziwi uoga, na hata mukiuza atununui. Sawa sawa, mumekataa kununua uoga, mumekataa. Nione jeshi la baba hapa. Asante sana. Sasa mimi nataka niwaonyeshe viongozi ambao tumekuja nao kutoka bunge. Vijana mtulie, tuko hapa kwa sababu yenu, mtulie. Nataka niwaonyeshe viongozi wametoka bunge leo, viongozi ambao ni jeshi halisi ya baba. Tunaye senator wa Homa Bay, Senator Moses Kajwang. Aya, wacha nione kura ya baba.